Hatimaye ni katika episode ya 6 mzigo epicha mashine ya nguvu wanaita Blade Danger. Tunazidi kusonga mbele kutoka ndani ya nyumba Mafia respective family, mitamboni DJ Sunili kama kawa kama dawa. Zidi kusonga mbele, zidi kuamsha popo sambamba zaidi popote pale ulipo ndani nje Tanzania. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, basi namba ya simu 0654886091, ni cheki WhatsApp, ondoa usumbufu wa kubipu bipu. Yes, tu cheki WhatsApp kwa ajili ya biashara ili tusonge mbele kwa vigongo safi kama hivi. Na hizi ndo zile kali za wiki, unaambiwa kali za kufungua mwaka. Yes, kuna Blade Dangers, mashine ita Special Killers. Kuna ingine ambayo nitakupa simda, wewe tulia kama kawa kutulia kwa ajili ya kula burudani zaidi. Yes, twende tukafahamu inakuwaje katika episodi safi hapa. Episodi ya 6 mzigo wanaita Blade Dangers, mashine ya nguvu, mashine ya kibabe kutoka ndani ya nyumba Mafia respective family. Lakini napatikana kona za wanasema Morogoro pale Mazimborodi Makuti, pale ndiko ambako tupo, hapo ndiko ambako kota yetu ipo Makuti, karibu na stand ya boda boda pale. Tuna ofisi yetu imeandikwa Mafia Respect Studio Morogoro Zama Ndani, kwa ajili ya kupata vitu safi sambamba zaidi wakazi wote wa Morogoro. Yes, lakini pia anapatikana kona za Mafia karibu kabisa na kwa personal wadau wote wa Chamanzi kama mkawa kule, kwa sababu tunategemea kuwaletea ofisi safi hapo. Blade Dangers, twende sambamba. Blade Dangers hii hapa. Mzee wangu alipata tabu sana kuwaelekeza wazungu vile ambavyo inahitajika. Fadhali kidogo binti ndo huwa anaeleweka angalau kidogo na ile sio ambavyo inahitajika, lakini anajaribu kuweza kuingia katika sekta fulani. Aliwachukua aliwaleta mpaka huku mjini, mwisho wa siku kupanda pili watu wanaangalia time zimeenda sana. Asana kapteni, nadhani muda umeenda sana, hatuwezi kusubiri kukaa hapa tena. Ikiwa kama hamna jibu lolote, lazima tuende katika kambi ya bwana Hong Liang. Lakini tutatumia nafasi ya siri, maana tukiendelea kusubiri hapa tunaweza tukahatarisha na tukakosa vyote vile ambavyo vinahitajika. Swala la msingi, tushafahamu kwamba hawa wafungwa wameenda huko na si lazima tuweze kuingia hapo. Tunaingiaje sasa? Lazima tutumie mbinu au tutumie mbinu ya Kijapani. Kweli kabisa, itatusaidia pia. Sawa, bidi watumie mbinu ile ya Kijapani, wavae nguo za Kijapani kwa ajili ya kuweza kuingia hapo. Longjin, inabidi tuweze kuongozana pamoja. Lakini kuna wengine ambao atakuwa kuweza kusubiri hapa, sawa, kwa ajili ya kuweza kumsubiri bwana Lu. Ndapo atakapoweza kurudi, basi ajue jinsi gani kuweza kufanya kitu. Hatimaye leo tunakutana na jeshi fulani napita katika mazingira, lakini nakutana na mkurugenzi bwana mwana naibu, wanamuita naibu Huang. No, sio mkurugenzi, ni naibu. Huyu hapa anafanya kazi chini ya mheshimiwa, wanamuita bwana mkubwa, anamuita Hou Liang. Natoka namna hii mpaka katika sehemu ya mawasiliano kwa ajili ya kwenda kupiga simu. Kajaza namba zake ambazo anazihitaji. Mwanaume akaruka hewani mpaka kwa mzee mlima, anamuita bwana Ishilo Watanabe. Ndio akapigwa kitu ambacho mwenye sijaelewa. Sema nini? Inawezekana vipi? Upande wa pili kichwa kinauma kwa mzee mzima, ametembezwa na kwa mguu mpaka miguu iliota spilling yenyewe ikafa ganzi shock up. Mzee mzima anamuita bwana Hong Liang. Hong Liang, yes, anaitoa taarifa pale pale. Kwamba kijana ama bwana mkubwa anamuita bwana Huang alitoka kwa muda mfupi sana.
Na Huang yuko huku, anakumbuka kitu fulani. Aliwasachisachi hawa wazungu. Baada kuweza kuwakamata, akapata kitu kaika pipe namna hii. Tulia kuleta upuuzi na walamba. Kuna karatasi fulani ambayo alikuwa ganayo huyu mzungu. Na alifuatilia kabisa. Inuo kanga. Mpaka mzee mmoja kwa sababu kilichokuwa kimeandikwa ilikuwa ni kizungu kilimshinda kuweza kusoma. Kaja kwa mtu mmoja kidogo ni msomi. Akapata kuweza kuelewa kwamba kanisa la Meli ndipo ambako kuna kitu maalum, kuna chumba maalum ambacho nasemekana kuna kitu ambacho watu wanahangaika kukitafuta katika kanisa la Meli. Yes. Bakalu. Bakalu. Baka. Upande wa pili inaletwa taarifa. Mbona huyo jamaa alipiga kelele ya kutosha bwana Ishilo? Watanabe. Ni katika kanisa. Tunakutana mtu anazama ndani namna hii. Ni mnyama mnyamwezi anamuita Huang. Huang. Niyo shumishiti. Kuna shida gani mheshimiwa? Wasi ika sandi da zuire. Asema nimekuja hapa kwa ajili ya mipango maalum. Chinda uji kojen shi ba. Chinken wo lai. Bali nimekuja kwa ajili ya kufanya ibada zaidi. Basi karibu huku. Mheshimiwa karibu hamna shida. Tazungumza zaidi. Tuachane na hayo, tuachane na hayo. Tuzame upande wa pili kwa mheshimiwa bwana Liang Huang. Au Liang. Fanya upelelezi mpaka akapata kitu fulani. Kikamleta hapa leo. Mata ukinyago. Nimejoshi. Mna shida gani? Nyamaza. Umetoka wapi na? Kuja kumkuta bosi wako yupo. Hello. Tende ndani. Kwada. Mbavu. Bosi anamuita bosi Zan. Ndiko ambako blue black Scorpion alipowahi kujaga hapa. Mzee huyu hapa bwana Zanga alikuwa anapanga panga mali zake ajili ya kuweza kujitoa katika mazingira. Mara ghafla buti limemtembelea kama sio buti la jeje. Kuna namba chafu iko hapo. Ho. Ho. Hodala. Captain Ho. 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 Mabaya. Bwana Zang. Eti. Hebu niambie. Hana song ni hicho. Majona ni mjanja sana eti. Ho. Ho. Captain Hong. Chako. Kuna shida gani kwani? Ho. Captain Hong. Haki ya Mungu sijawahi kutegemea kama utakuja nitembelee leo eti. Bwana Zang. Ni chida wa jintian ya denmen bai fang. Leo nimekuja hapo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe kiundani zaidi. Ikiwa kama utaweza kunielezea basi ni fursa wewe kuishi kwa amani. Captain Hong. Tosha. Niambi chochote kile nitakwambia. Ah. Cheka. Ke wapa. Asema hiyo safi. Hamira. Ah, pigwe kodi kwanza. Captain. Sasa bwana mkubwa anamuita bwana Yoko. Yoko. Bwana Jeremy. Longjia amebaki huko nyumbani. Akawatambulisha wale wa Marekani ambao wamefika hapa mzee mzima na mwita bwana Lu. Yeah. Kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Niha, yani salam, habari habari. Isa. Asema Luka. Vipi? Taona. Hamu chichi. Vipi kuhusu kapteni? Kapteni ameweza kukufuata wewe? Hola hola. Wewe, wamenifuata mimi? Upande wa pili. Tunakutana namba moja kijapani hapa binti mmoja na mikogo ya hatari. Kimwangalia kwa vizuri unaweza ukasema ni binti anamuita Baulan. Sasa jamaa kafika kwa kuweza kujielezea, kachapwa kibao mtu. Mheshimiwa huku huku ndani kibao. Alafu kuna kauli ya baga ndani yake. Najulikana mjapani, mjapani ameshaweza kuutawala vizuri kabisa. Hata ikamba anajua anaitawala vizuri sana. Sababu nimekuambia kwamba wana ushirikiano ambao mjapani ndio yuko juu. Yes. Nimeyohonga. Kileta tu denguzi anapishwa jamaa ambaye anakifahamu vizuri kijapani. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia wafungwa ambao wamekamatwa kimarekani ili tuweze kuwapeleka kambi kuu. Mheshimiwa kwa kweli hawa watu hawapo. Taka kudanganya. Kweli kabisa kapteni mwenyewe aliweza kuwaondosha. Ndo anapata ripoti sasa kwamba kapteni alishaweza kuwaondosha.
Yes, huku upelelezi unazidi kusonga mbele. Mheshimiwa bwana Ho Liang anataka kufahamu huyu Black Scorpion anaishi wapi. Chaloba, hebu niambie Zangloba. Hebu ufahamu kitu yote kuhusu ya mali. Hivi wapi anaishi huyu mtu na mipango yake? Au vipi kuhusu habari ya yani hivyo rekodi za siri zifahamu kweli? Chaka chindai shi shama yisa hii sinyelewa na maanisha nini kwamba ujui kitu yote kuhusu habari ya Black Scorpion. Hebu niambie Captain Hong, kwa kweli mimi sifahamu kitu. Hapana, sifahamu ya mambo kweli. Minya kidole. Minya kidole mzoa watu maskini. Captain Hong, hake muna chonifanya so sawa eti. Sifahamu kitu. Minya tena. Sasa mpaka usheme ukweli. Alalalala, anacheza nani? Yana umia ya fweda cheza. Upanda pili. Sasa jamaa angu nabidi kuweza kueleza hawa wazungu utaratibu wa kuweza kufanya kiwezekana waweze kutoka hapa. Afu pia wanahitaji kitu maalumu ambacho nasemekana ndo shidi kubwa ambayo tayari hawa Marekani wanayo. Ni kitu ambacho impossible. Haiwezekani. Sasa sisi tupo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Sisi ni wakomunisti ambao tupo kwa ajili ya kuweza kusaidia serikali ambayo tayari na muungano na Wachina. Lakini sisi tupo kwa ajili ya kuweza kupambana na Wajapani ambao tayari wapo kwa ajili ya kutaka kuweza kutuangamiza sisi. Ikiwa kama tutafanya kazi kwa pamoja kwa makubaliano, nadhani kwamba tutaweza kurekebisha mipango yetu yote ambayo tayari tumeshaipanga hapo mwanzo. Haikufaulu mimi na mwenzangu na wako wengine kadhaa, sote ni jambo letu moja. Na tuna kiongozi wetu ambaye anamuita Bailang. Ndo ameenda kwa ajili ya kuweza kukomboa nyinyi. Sasa najaribu kuweza kumwelekeza vizuri binti. Maana binti ndo kidogo ananasa yale ambayo yanatoka katika midomo ya Wachina. We can't trust anybody unless he knows the secret. Sasa no. Ni kitu ambacho never kidogo akiwezekaniki. Asa. Dela. Mzana sema sikilizeni kwa makini. Gafa mango, hebu watoe. Watoe, nani anakuja? Sikionekana kuna kama sauti za watu wanakuja katika mazingira. Uko upande wa pili watu wamepiga maombi we. Ulana yuko huko. Hebu niambie mheshimiwa. Kumbuka bwana mkubwa anamuita Wang yupo katika temple lile kule. Ameshapata kuna siri ambayo iko kule. Na karatasi ameipata kutoka kwa yule mheshimiwa bwana mkubwa wa Kimarekani. Sasa nataka kuweza kuifuatilia kujua nini ambacho kinafuatiliwa haswa, kina thamani gani. Japana na kitaka kinyama, lakini huku pana pili kama kawaida. Bwana mkubwa anamuita bwana Liang na minya mzee anamuita bwana Zhang. Mpaka aweze kusema ukweli kila ambacho anakifahamu. Sasa ni mambo ya kuweza kushangaza kweli kweli. Ambao unasema ufahamu kila kitu wakati kumbe mambo unayafahamu bana. Wana Japani sasa ndo wamekuja huku. Wa Japani fake. Jamani njoni. Oya, kuna shida gani? Umeona mheshimiwa huyu bwana mkubwa? Na huyu sasa ndo anaitwa Bailang, ambaye nilikwambia ni kiongozi wetu ambaye alikuja kwa ajili ya kuweza kugomboa ninyi. Liang Chu Mang Mang. Huyu ndo anamuita Bailang. Sasa kumbe ni hawa Marekani wenyewe ambao tunaenda kuwatafuta sasa hivi. Tumeambiwa kwamba mlitolewa na kapteni. Na maana sisi hatuko kikawaida zaidi. Tulikuwa na mwalimu wetu ambaye anatuongoza. Mwisho wa siku tulinyang'anywa kile ambacho tulikuwa kilikuwa kinatuongoza. Wapi siri lipo? Ina maana kwamba siri imeshaweza kuingia katika mikono ya mzemzio unamuita Huang. Ni kijana kutoka katika mikono ya mzemzio unamuita Hong. Kwa kweli simfahamu. Na maana kuweza kuwahi katika tempo faster kabla mambo hajaharibika. Wanakuja kuwahi katika tempo chapu kabla mambo hajaweza kuharibika. Wakati huo bwana Huang ameshaweza kumtoboa toboa huyo kiongozi wa hilo kanisa, akatoa vitu fulani ambavyo viko ndani vimehifadhiwa. Yes.
ndani kuna mkanda wa sidi, yani mkanda kabisa, mkanda upo ndani ya iko kidu bwana. Cheki vizuri hizo nyuzi ndani. Jamaa kacheka kweli kweli. Akaufunika namna hii. Ina maana kuna mikanda maalum ndani ya hiyo kitu. Hivyo vidu bwana. Hasa hizo ni rekodi maalum, sifahamu rekodi za nini, bado sijafahamu, sikudanganyi, lakini zinasemekana kama rekodi maalum. Wakatoa jamaa wangu baada kuweza kumkamata yule mzee. Aliona yule mzee alikuwa anakusanya kusanya hela, sasa mali mali vitu vya thamani, sasa leo kana vichunguza chunguza namna hii. Hogo. Captain. Tume. Je. Ingia. Hogo dai da, ni kan suan huilai lao. Captain. Ni duojiu jiu lai le. Wajapani walikuja hapa kwa ajili ya kuja kumtafuta wafungwa. Nini? Ba. Ndio. Tamashi. Walikuja hapa kwa ajili ya kuja kuwatafuta wafungwa ambao mliweza kuwakamata kimarekani. Wajapani. Shuo, ren yijing bei nin gei fang la. Ndiyo, siuli madamu wa kike. Ni saa nye? Saa nye? Saa nye? Asasi mungu yambeo kupo bize. Pumbavu kabisa. Mheshimiwa, waliweza kurazimisha kutaka kuingia kwa nguvu. Putuwe ya? Imeza kana vipi. Na wamefahamu vipi kuhusu wafungwa. Yusu zama chudawada. Na sijafahamisha kuhusu habari yoyote ya kuhusu wafungwa wa Kimarekani. Nani aliweza kutoa isili? Ina maana kuna mtu yote ambaye ameweza kudhubutu kutoa siri? Mzee baba anagonga mlango upande wa pili. Nifungulie. Tulia. Shika hii pesa. Tembea. Sawa, toka. Tunanyang'anywa nyumba ghafla tu, mtu apiga simu ili uende zako huko. Wei. Hello. Wacha uja tu bian yilang jiwana. Wee, wa shudu gani? Asema kuna report nataka niweze kupatia. Ndiyo, ongea. Yijing zai wa shou shang. Nimepata document, rekodi maalum ambazo tunazitafuta. Dwe. Eh? Yee kweli yao. Unasema kweli? Ndiyo. Rekodi maalum zimepatikana. Ziko katika mikono ya mzee mzee unamuita bwana Huang. Amepeleka report kwa bwana Ishilo Watanabe. Hapo ndiko kisanga kilipo. Wakati hapo na pili jamaa nafikiria ni nani ambaye aliweza kusababisha siri imetoka kuhusu habari za hawa na jeshi kuweza kuwepo hapa, hawa wa pilot kuweza kuwepo katika maeneo. Tashi tuifu, shoto buka hulan tsai. Hata hivyo mjapani alishaweza kuja kuulizia. Sasa inakuwaje? Upande wa pili inabidi kuweza kutoka nyakati ya usiku kuhakikisha anafuatilia masuala haya mapema zaidi katika kanisa na mambo mengine. Luka, yidada. Asema Luka, yani kakalu. Tishu. Bada kwamba kuna ingine atakuwa kuweza kufika hapo na ingine waweza kutofautiana. Yani maana yake, kuna watu watangulia, wengine waweza kusubiri. Sio mshe naenda kushirikia. Akaenda binti anamuita Iwe Iwe, sambamba na mtaalamu anamuita bwana Lu, sambamba na mwamba anamuita bwana. Ashi mlo nda? Zama? Lu wa liu, tamto zola. Bwana Zhang Yongpeng. Ma shang shi jiao tang. Ni katika kanisa sasa huku. Lipota ambayo naletwa. Poti mbaya umwagaji wa damu tu. Hamna kitu yote, na hapo tayari watu wameshaweza kupachua pachua. Ni nini kimetokea? Mali zimeibiwa. Mkanda wote umeibiwa, mikanda yote imeibiwa. Cheki namna hii. Bado ngoma mbichi sana. Sio ichinganla. Asema damu ni mbichi. Ndana labda lisali moja ndio imeweza kutendeka hiki kitu. Mimi nimefa. Kataja fahamu ni nani tena aliweza kufanya haya. Mupeo minche. Wanchuan shi yubei erde. Qiguai. Dongxi na zao la. Weishenme meiyou maifu? Zamu kuai che. Sasa inabidi kuweza kuondoka hapa. Kufanya haraka chapu mambo yakae safi. Tukiachana naye upande wa pili, jamaa wangu amerudi paka huku. Mzee bwana Lu sambamba na binti anamuita Yue. Akifika kwa mzee bwana Zhang amechapwa risasi. Amekata moto tayari kitambo. Tusepeni. Natoka nje tu namna hii. Pale pale jeshi la mzee mzima anamuita bwana Liang. Ho Liang. Ili hapa mzee akagandisha mguu kwa juu namna hii.
Asante sana. Tulia hivyo hivyo. Chao, foja. Salimisha maisha yako. Shonde man. Hamna shida wanangu. Yoha. Nasalimisha tu maisha. Simple tu. Namna hii. Akajitupia ndani. Jakata amejitupia ndani. Pale pale moto umewaka. Wekucha baba. Haya, swa swa. Wendere, ni mage wa kinga. Tafadhali njisalimisha wenyewe. Womada shole. Masang juhwe peijinche. Tishia amani. Kudadeki. Binta matishia amani yue yue. Yue yue. Sasa ninafanyaje? Bili kuweza kutoka hapa. Yes. Sifahamu inakuwaje katika episode inayofuata, ni maana yake episode ya 7. Twende sambamba. Uko na DJ Sunili. Mzigo ni Tablet Dangers. Kutoka Mafia Respective Family. Kama kawa, kama kawa ize. Unafikiri inakuwaje? Katika episode inayofuata yapa hii sifahamu. Ni si sanso bumi na ikaa. 在绵延